Because sometimes we tend to operate as if money is inatiririka tu, no? Money is limited, resources are limited. Yeah? And really, I just wish to even take this opportunity once again to plead to our Houses of Parliament, both the Senate and the National Assembly. We cannot give that which does not exist. Let us take what we have. Ikiongezeka, tutaongeza. Lakini jameni, let us just take what we have. What are we arguing about? Because kama ingekuweko, situngewapatia. Yeah? I tell people, the Constitution says that we should give a minimum of 15% to devolved governments. My brothers and sisters, within 1 year of taking office in 2013, I had moved that figure to close to 30%. Sasa jameni, labda mimi ndio nilifanya makosa. Yeah? Labda mimi ndio nilifanya makosa. Because now it has been just taken for granted that it is there. It is not there. Right? We give what we can because we want to ensure that we deliver services. Why now? What are we arguing about? Because at the end of the day, hasabu ikifanywa namna hii, hii ndio itatokea. Why don't we approve this bill? Mulete pesa hapa, watu walipo mishara yao, dawa ipelekwe kwa mahospitali, wananchi waweze kuendelea na maisha yao. Why are we punishing them? Because we are arguing until we want more. Ona kenyo kere Mungu alasema ile kidogo uko naye jameni kwanza tumia hiyo, you know, ikipatikana ingine uongeze, lakini sasa hii kila siku, oh, ni mashindano. Tunashindana na maisha ya wananchi, tafadhalini, kwa heshima kuu. Jameni, sikilizaneni, to release pesa, ndio wajumbe hawa, serikali ya Nakuru na kaunti zingine, siweze kuendelea kupatia huduma wananchi wa jamhuri yetu. Hiyo tu ndio ombi langu.